Simu mbili nimepata wapi nende haraka? Simu ya kwanza ya maana mama kaaga dunia. Nyumbani hakuna mwana mimi lebakia. Wazee wamefungamana wote kuningojea. Simu mbili nimepata wapi nende haraka? Simu ya pili kangaja mke wangu kapariki. Wakwao wananingoja bila mimi hazikiki. Babake mkongoja hana cha kumiliki. Simu mbili nimepata wapi nende haraka? Wangaliwa imani yako bwana, wenda kwa bibi ama wenda kwa mama? Jawabu hili sasa. Beka na vutameza muhariri samahani. Kunyamaza sikuweza nivumilie kwa nini? Nami ufundi naweza haya wekeki moyoni. Kazike mama kwanza kwa mkepeleka sanda. Haliwezi kuniponza kwa kumtaka zaituni. Nikakosa mama kwanza kumwaga kaburini kwa sababu ya aziza udugu wa kinyumbani. Kazike mama kwa mkepeleka sanda. Mola litueleza akatuambia sikieni mama kumpuza hilo sikulitamani. Kesho nitakuangamiza uwe kuni za motoni. Alisema mimi wa kwanza pili mamayo baini. Ikiwa hutamtunza heshima kwako ni duni. Hata swala wapoteza siti sabuni. Kazike mayo kwa mchetu umesanda. The end.